Sana sana kwa siku ya leo vijana chipukizi teenagers wetu hapa Victory Christian Center wakishirikiana na wanafunzi kutoka kwenye shule za sekondari mbalimbali hapa jijini wamekuwa na program yao ya baraka sana inayoenda kwa jina ama theme ya trap take risk and prosper ambayo wanajitambulisha hao kwamba I am in kwamba wapo kwenye trap imekuwa program ya baraka sana Kumekuwa na vijana wanafunzi karibia 800 na zaidi ambao wamehudhuria kwenye programu hii na zaidi ya 100 nao wamempa Yesu Kristo maisha yao kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Imekuwa ni ibada na program iliyo ya baraka sana, imehamasisha maisha ya vijana watoto wetu chipukizi na hii inaonyesha jinsi ambavyo ni muhimu sana kufanya kwa makusudi mpango wa kuwafikia vijana chipukizi kwa injili ya Bwana Yesu Kristo. Asante kwa waliokuwa wanafuatilia katika live streamings zetu, lakini pia asante kwa walio support kanisa la Victory Christian Center Tabernacle kwa ushirikiano wao wa ajabu sana. Bwana akubariki. Unaweza kufuatilia zaidi kwenye channel zetu za YouTube na kupata zaidi yale ambayo yametokea kwenye program ya siku ya leo. Na Bwana akubariki, ona ituombea kwa kazi ya Mungu tunaifanya. Mpaka wakati mwingine, ni mchungaji Huruma Nkone wa VCCT Dar es Salaam. Bwana akubariki tena katika jina la Yesu. Amen.